Mtazamaji Wajakoya ameweza kuvunja kimya chake na kuweza kuzungumzia masuala ya GMO. Karibu hii TLG. And of course kituo number 1 ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tufuate kwenye mitandao yote ya kijamii. Na tafadhali subscribe kwenye mtandao wa YouTube. Na mojawapo kati ya taarifa ambazo sasa hivi zinasagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa kumhusu George Wajakoya, ambaye kwa sasa hivi ameweza kuzagaa kwenye mitandao kijamii baada ya kuzungumzia swala la chakula ama vyakula vya GMO, na kuweza kusema kutokana na utafiti ulifanywa nchi fulani ni kwamba basi wanawake kila hiyo chakula huenda kamea ndevu na wanaume kumea titi. Jambo mbali limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba ni chakula hii, vyakula hivi vya GMO vimekuwa vikipokea mbalimbali katika taifa la Kenya kwenye viongozi pia na wananchi. Lakini yote tisa ni kwamba Wajakoya ameweza kukataa kabisa na kusema kwamba anahisi ni vyema chakula hizo zisiweze kuletwa katika taifa la Kenya. Ndio taarifa zaidi na video zaidi ambazo tunaendelea kushughulikia kwenye editing, tutakuwa nakuja kukufahamisha usikize alichokisema George Wajakoya. Tufuate kwenye mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwenye TLG Media Kenya. And of course jina langu kwa bahati nzuri wananiita Match. Follow our page on Facebook TLG Media Kenya. Let's meet to the next video. Bye bye.